Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawakaribisha Watanzania wote pamoja na nchi za jirani na wale wote wanaoiwa kuja kushiriki mashindano haya ya Mbeya Tulia Marathon yatakayofanyika tarehe 6 na tarehe 5 kwenye viwanja vya Sokoine jijini Mbeya. Katika mashindano yetu kuna mashindano ambayo yatawepo hapo yaliyoandaliwa, ni mashindano ya mbio za ndani na mbio za nje. Lakini tuanze kwenye mashindano ya mbio za ndani. Kuna mashindano ya mita 100, 200, 400, 800 na 1500. Mbio hizi zitachezwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 2022 katika uwanja wa Sokoine. Lakini kuna mbio za kilomita 42, kilomita 42 ambayo tunaita 42.2 kiriadha zaidi, na 21.1 kilomita mbio zingine, na vile vile kilomita 5 funland. Hizo nazo zitachezwa siku ya tarehe 7 ambayo ndio itakuwa hitimisho ya mbio zetu za Mbeya Tulia Marathon.